Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Baba, Baba yetu,
Yesu Kristu, mwana wa pekee wake Mungu, uliye mwana kondoo wa Mungu. Unayeziondoa dhambi zote za dunia, utuhurumie. Pokea mwili wetu. Wewe unayeketi kuume kwake Baba, utuhurumie. Sikia, sikia mwili wetu. Wanipege yako biwe Bwana, peke yako kona mkombozi. Pokea Yesu Kristo. Mtakatifu ndani yake ono watukuzwa Yesu milele na milele. Tuombe. Ee Mungu, ulitaka mama wa mateso asimame karibu na msalaba ili ashiriki mateso ya mwanao aliyetundikwa msalabani. Ulijalie kanisa lako ili likisha shirikishwa mateso yake Kristo, listahili kushiriki ufufuko wake yeye, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Kwa Kristu wote tusimame, tutangaze injili yake Bwana Yesu, iende mbele. Kwa Kristu wote tusimame, tutangaze injili yake Bwana Yesu, iende mbele. Iende mbele injili, iende mbele Yesu, injili iende mbele. Iende mbele injili, iende mbele Yesu, injili iende mbele. Tusimame, tutangaze injili yake Bwana Yesu, iende mbele. Watawa wote tusimame, tutangaze injili yake Bwana Yesu, iende mbele. Iende mbele injili, iende mbele Yesu, injili iende mbele. Iende mbele injili, iende mbele injili, iende mbele. Vijana wote msimame, tutangaze injili yake Bwana wetu, iende mbele. Vijana wote tusimame, tutangaze injili yake Bwana wetu, iende mbele. Iende mbele injili, iende mbele Yesu, injili iende mbele. Iende mbele injili, iende mbele Yesu, injili iende mbele. Tusimame, tutangaze injili yake Bwana wetu, iende mbele. Watoto wote tusimame, tutangaze injili yake Bwana wetu, iende mbele. Iende mbele injili, iende mbele Yesu, injili iende mbele. Iende mbele injili, iende mbele neno la Mungu ndio linaingia likiongozwa na wanaume wa CNA. Kwa hivyo tunajiandaa kusikiliza neno la Mungu.
Mungu. Iyo demora inenora ke Mungu ijirie mbele. Ah ah ah. Ijirie mbele. Ah ah ah. Ijirie mbele inenora wokovu. Ah ah ah. Tuweze kuketi ili tuweze kusikiliza neno la Mungu. Somo letu la kwanza tunasomewa na mwanafunzi wa shule ya msingi anayeitwa Precious Moruhi kutoka shule ya msingi.